Hey, I hope Vitus da get better, bana. Business people tunaumia. Manzi, hii COVID ime mess up life, bana. Hebu tusikize news. Boche tusikize news. We have removed the curfew from 10 to 8. We have closed counties. Watu wa amapiano, it's your fault. Walevi mezeni wembe and stay safe. Oh my God, sato takula nini na 2020 nyewe ilisharibu life. Excuse, Gava. Gava, excuse. Yes. Komu ni mwananchi. What is it? Tunelewa story ya curfew, but utakula nini life imekuwa tough kutoka 2020. Relax. Mlisikia sisi as the Gava tuumi. Naumia aje yet sisi we don't have food. Hata mi Gava sina food. I don't have anything to eat. Yo wewe unakula si utugawie. Nini kidogo, niko na ile sufuria kubwa moja pekee hii. Msichukulie vibaya lakini bado nawapenda. Hata uliza my fellow honorable, anajua honorable. Oh yes, wananchi tunawajali sana. Hata narudisha curfew nyuma ndio msiumie, mjue nawapenda. Are you serious right now? How is this? Unatunyanyasa bana. Yeah, no, appreciate control measures but Sorry. Mtakula nini? Sasa sisi ni njaa itatuua ama COVID. Kwani hiyo time yote imekuwa mkikula? We've been struggling, okay? Excuse me, my fellow honorable. Yes. Imepata solution, I think. Tunafaa ku ensure citizens are entertained. Oh, you think so? Yes, waki feel entertained kwa hii lockdown, njaa yao huwa ina reduce. But no! We want food. Wananchi relax. To decide venye mtasaidika. Hey, my fellow honorable. Yes. I think to control the hunger situation in this country, tupatie wasanii pesa wa entertain hungry citizens during these tough times. Excuse me, ufikiriaje? Hata mimi sijui. How do you entertain hungry people? Nairobi. Oh my God, no way. Ameanza kuimba. No way. Pea, pia nani pea? Hizo mtu mnapeana si mpea nini tukingoja economy irudi. Wananchi, tulikaa chini tukaangalia tukaona ikifika saa 2, oh no. Ni kama COVID wewe inakasirika kuliko saa 4. Wapi Calligraph, shika each one, entertain Kenyans for 3 months wasahau mashida zao. Hey, I'm a genius. Very good. Hata me, I have 10 million shillings in my bank account and I'm donating 500 bob to my county so that iwasaidie na hii food security. Mheshimiwa, kweli unapenda nchi yetu hivi? Sana, sana. Sasa venye mesema to work from home, mimi niko onda, ndadu. Ah, very easy, we provide solutions. Makonda, jazeni magari from home. Kiaje? Oh, makondakta mkitaka ku work from home, I think tumieni abiria ma voice notes mkiwaambia waingie kwa gari working from home. Na mimi mtu wa mtura sasa. Curfew ni 8 jamani. Mtura ni tamu na giza. Nekee modo we, kwani mtura inawekwa giza ama chumvi? Sisi tunaweza. Watu wanapenda mtura ya giza, nunueni mtura 5 PM, mngoje giza mkule huko. Ule ni Calligraph na entertain Kenyans. Ah, very good, very good. Ah, Calligraph mpe 50 bob, he is doing a very good job. Imsukume 4 months. Alafu mdungeni vaccine, eh? My fellow mheshimiwa. But usielewi how people sleep hungry. Hata mimi sielewi how does somebody sleep hungry? Like, how does a mwananchi sleep hungry? Si akule. These are our leaders. We have finished. Sangapi? Ikifika 2022 mniambie.